Khadija Ali Alwi, hapa tuko katika kituo cha Andalusia, kituo cha mafunzo cha Andalusia kilichoko Upanga, na kukaribisheni waandishi wa habari wote kwa lengo la kuwafahamisha kwa kituo chetu pamoja kushirikiana na BAKWATA tumeandaa kongamano la wanandoa. Tunataraji kulifanya insha Allah tarehe 26 mwezi wa 9 2021 katika ukumbi wa DYCC Chang'ombe. Na tunataraji mgeni rasmi insha Allah atakuwa ni Sheikh Abubakar Zubair bin Ali, mufti wa Tanzania insha Allah. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi Faiza Salum Said Bathigili, ni kama mlezi mshauri katika kitengo hichi cha mafunzo cha Andalusia. Najua wengi watajiuliza kwa nini limeandaliwa kongamano hili. Nia na madhumuni la kuandaa kongamano hili, tumeona kuna matatizo mengi ya ndoa, sio hapa tu, sehemu zote. Kwa hiyo tumeamua kuandaa ili kongamano kujaribu kuelimisha jamii matatizo ya ndoa, ufahamu wa ndoa nini kabla na baada, haki ya ndoa na maadili. Kwa ajili wengi wanachanganya maadili, mila na utamaduni na dini. Kwa hiyo kutatua hili tumeandaa hii kuwafahamisha wote wajue. Wengi wanawafunda watoto majumbani, tukijua toka zamani kuna kabila nyingi wanafunda watoto nyumbani, lakini mila inapotea kidogo kidogo. Kwa hiyo kama msemo tunavyosema, tumerithishwa tuwarithishe. Kwa hiyo tunategemea watu watuitikie, waje. Kila atokuja kitoka pale atakuwa na faida yake, familia yake na familia ya wenzake. Karibuni sana. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Naitwa Khadija Abubakar Ahmed. Ni mjumbe katika kamati ya hapa Andalusia. Nia na dhumuni, kama alivyotangulia kusema mwenzangu, ni kuhusu talaka na ndoa. Tumeona kwenye jamii imeonekana kuwa na tatizo kubwa sana la kuvunjika kwa ndoa. Kwa hiyo kuna uhitaji jamii kupata elimu ya ndoa ili kuokoa ndoa zisivunjike. Kuna wenzetu katika nchi nyingine, kwa mfano Malaysia, Zanzibar, zimeonekana kufanikiwa kwa pakubwa kwa upungufu wa talaka. Kwa hiyo na sisi tumeona kama Andalusia kushirikiana na BAKWATA na sisi tufanye jambo hili ili kuokoa ndoa zetu. Kuna umuhimu sana kuwezesha hili jambo ili iwe changamoto inayokubalika. Andalusia inatoa elimu nyingi mbalimbali za kidini kwa watoto na wakubwa. Inatoa kozi mbalimbali, kushona, kompyuta, mapishi. Pia Andalusia ilishawahi kuchangia damu, imewahi kusaidia mambo ya maafa yaliyopatikana Yemen. Kwa hiyo na hili la talaka na ndoa itakuwa changamoto kubwa kwa sisi wanawake pamoja na wanaume. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa majina naitwa Said Salim Khamis al-Bakri. Ni mudir na mwalimu mkuu wa madrasa ya Ihsania. Walillahi alhamdu, ndugu waandishi tumewaita hapa, lengo na madhumuni kama walivyozungumza waliotangulia katika kuelezea swala hili, ni kwamba tuna kongamano ambalo Andalusia kwa kushirikiana na Baraza la Waislamu, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, BAKWATA, chini ya ridhaa ya mufti, limeonelea kuweka kongamano hili. Lengo ni kuzungumzia ndoa zetu, maisha yetu ya ndoa kwa ujumla, kwani kila mmoja anajua changamoto kubwa iliyopo katika jamii ya sasa ni kukosa mafunzo ya ndoa. Ikiwa leo mtu akitaka kufuga lazima akasomee kozi ya ufugaji iko namna gani. Ikiwa leo mtu anataka kuendesha gari lazima aende kusoma kozi ya udereva. Mtu akitaka kuswali lazima ajifundishe fiqh ya swala. Kubwa ambalo limeondoka kwetu ni kukosa mafunzo thabiti ya ndoa. Ukiangalia katika mitandao ya kijamii, ukiangalia katika maofisi ya serikali, ukiangalia katika meza za mashehe, kubwa ambalo lipo mmongonyoko wa maadili ni kutokana na watu kukosa elimu sahihi ya ndoa. Hivyo Andalusia kwa kushirikiana na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, BAKWATA, ikaonelea tufanye kongamano hili
ambalo litahudhuriwa na mashekhe mbalimbali. Ataongoza Samaha Mufti Sheikh Abubakar Ibn Zubair, ambaye ndiye atakayekuwa mfunguzi wa kozi rasmi ya mafunzo ya ndoa. Kwa maana baada ya kongamano kutakuwa na mafunzo ya wanandoa, vipi mtunze ndoa zenu, vipi wanandoa watambue matatizo ya ndoa yanayepukika vipi. Lakini kutakuwa na mashekhe mbalimbali ambao watawasilisha mada katika siku hiyo, akiwemo Sheikh Uthmani Khamisi, imamu wa msikiti wa Mtoro, ambaye leo tuko naye na atasema insha Allah. Na pia atawasilisha mada Sheikh Muhammad Aid Abu Aid, mwanachuoni mkubwa huyu katika fani za ndoa. Na pia atawasilisha mada Sheikh Muharrami Mziwanda pamoja na Sheikh Abdurrahmani Muhina almaarufu Babie Sheghele au Baba Kiluasha. Kwa hiyo kubwa, tunawakaribisha Watanzania wote mliopo Dar es Salaam na miji ya karibu, karibuni katika kongamano hili la tarehe 26 mwezi huu. Na baada ya kongamano, tunawaalika popote mlipo mkaribie katika kozi za maisha ya ndoa. Tutunze ndoa zetu, tuache mazoea, tubadilike, tufate sheria inavyofuata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.